No. Yes, guys, like I told you, we have one of the biggest artists in the country right now. Now, unajua song yake yani, it's topping charts. Iko TikTok ina trend kila mahali. And I'm talking about the one and only, Zero Sufuri, kama kawa. Yo, kama sauce, mean the boss, mean the wild boss. Alright. Ndio kamera yangu. Hey, ndio yako. Yenye tu imekuface. Thank you. Uko aje Zero? Mimi niko poa. We are so happy to have you here today. Good morning. Hata wewe na Juja zako mkamapema. Na Juja zako mkamapema. Uko sha? Sasa kazi. Nishinde kazi yetu. Unajua mkishinda studio the whole night, tunasikia mko studio the whole night. So asubuhi ikifika ama umekuwa show the whole night. Sasa hapo ndo unasikia discipline inaingia. Lazima uko na discipline ya unajua. Yeah. Hiyo dakika moja jana nilikuwa na mlamu alikuwa ni show kitu. Hiyo dakika moja unaamua kulala ndio keje inafungo, unaona? So lazima uko on toes. Yeah. Right. Uko aje lakini? Mimi niko mzima. Karibu sana kwenye show. Thank you. So our fans wali request sana wakasema tunataka Zero akam. Manze. Ndio mimi manze. Shout out to everybody when you're live. Nawapenda sana. Inafaa hivyo. Okay. So Zero, kuna watu wanasema ulikuwa umepotea kidogo kidogo. Umepotea ukaenda wapi? What have you been up to? Sisi sema nimepotea cuz nimekuwa nikidu projects, nimekuwa nikidu stuff. Sema tu ni venye sinagama highlights mingi. Mi ni job ni yani kazi yangu ndo untoa hapo inje. Naweza sema hivyo tu, sinagama highlights maybe. Sikuagi kila mahali. Na prefer when sasa kazi iko kila mahali than anything everywhere. So yani ulikuwa umenyamaza kidogo. I know you are working on other things and then ukaamua to drop a song moja kali that is doing really really well. How are you feeling about that? Naweza sema genuinely it's a good feeling. Na pia mi si sema ni for granted, pia kuna sababu God ana favor na anaongezea. Anaongezea tu anointment yake na kwenye shughuli safi inabamba tu wase unajua. So ukiona wase wamekubali na project na shukuru. Alright, so Zero, umekuwa kwa industry for a really long time na sure. Time yenye you know jina yako ilikuwa kubwa ni era za Gengeton nini you maintained na ukaweza kukaa kwa game for some time. Sahi vitu zimechange. Watu wana vibe na urban tone. Wanasema this is the new genre of Kenyan music. So wewe umezaje kutransition na kumake sure that you're still remaining relevant bado mpaka unafanya goma na wasanii wa urban tone bado and just making sure that kuna sync flani na happen. Naweza sema je Ni ever since nianze mziki, mission yangu inakuwaga ni wasi wasikie poa. So sikimbiza nagi na title, so kivi yangu fans, first naweza sema isipokuwa ni mziki, hata kwa social media singekuwa nikiexist maybe. Kwa nini? Unaona? Sasa sipendi highlights, unajua. Napenda tu pindi madrama. Napenda tu kucheza loki. Na pia najitambua najua kuende aje yani ni stoe doba nitoe. Still I'm a big artist. Yeah. So there's the respect unajua. So kitu naweza sema na embrace more art na discipline ya business unaona hizi zingine. I know I'm so boring kwa mate, I'm very boring. Yeah, nasema you're boring. Sinaga mahighlights, siju kujichawa chambo mingi. But for sai, in fact, umeniuliza swali fiti, how am I keeping up with this gender sai? Naweza sema, I have a good space enye inakuwaga environmental friendly pia na wasani wengine. Yeah. So kudu projects nao si rahisi. So for instance kama kudonjo unapata Brida li come through, yeah, tipsy, kush. Yeah.
sio ni vibe una get ile ni it's a combined effort sisi sema tu ni mimi nilidu kuna breeder kuna tipsy so you see the combined effort ina bring pia ndio maana una sisi jichota ni sema ati unajua but humbly naweza sema manze thank you mafano wame support wamecheza kama unajua ni hivyo tu in fact that ilikuwa nimenyamaza ilikuwa natoa ngoma so mafano wameamua hii ndio zero imetubamba unaget so si ati nimekuwa nikinyamaza nimekuwa nikidu stuff nimetu mafano wameamua hii zero imetubamba unaona so selection yako ya wasanii wenye ulifanya ngoma nao kwa Kudonjo ulipikaje ama uliamua mbona nataka brand yako kwa hizo the funny thing ati ilikuwa ni yake Kudonjo manze ilikuwa basi ingekuwa wasi cause I had nilikuwa na verse ni extra ilikuwa nafaa kuniekea verse trio ilikuwa nafaa kuniekea verse yani ilikuwa tu na wase cause nika frequency flani nilikuwa najaribu kuhack una get kasipote so venye in fact mtu kwanza linekia verse ilikuwa ni kush nashukuru sana so venye kush alinekia nikafile what if nike breeder Peter weza so one phone call away breeder kacheza kama in fact alikuja tu stew akaweka the same day venye alikuwa na record pia tipsy alirecord so wali come through ilikuwa tu ni kitu sema tu ilikuwa tu ni favor tu manze unaona so kukaa sikubali pia hivyo ni hati yako tu na sina yani ndakwaga tumekana karibu unaona tunapendana kama relationships pia zako za industry ziko poa very very much good hakuna msanii yani in fact I have an EP na come very soon in drop na pia album nimekuwa nikishughulikia for many years. Yeah. For many years. Inaitwa Full Circle. So Full Circle ni album. Album ndio inaitwa Full Circle. Album ndio nimeshughulikia for that long. So ina entail a lot. Na get. So Full Circle it's all about zero. Nime feature various artists. Na juu itawabamba. Itawabamba. Yeah. Various. Si utuambie ni nani? Aina Jasai. Aina Jasai. But, na I have loyal fans. Najua, they are very much patient with me. So, kuna producer anasema, time enye utafanya hiyo album, kuja ulaunchi hapa. I'll do that. Utakuja kulaunchi hapa? Okay. So, ukisema umewakia hii album for many years, why does it take an artist to take to kufanya album that long? Like, kwa nini na kutake that much time ku compile album moja? So we are different. Kuna msa anaweza iwakia in a very short period of time, unajua. So for me, kutoka nianze mziki sija, in fact hata sina EP, sina hata album. So it will be my first album, unaget. So this album means a lot to me, unajua. Lazima expression yangu nataka wase wakisikia hiyo album manze sijui ni explain aje yani nishaanza kuipaka mafuta inaweza sema nataka tu bless wase manze in a big way wa get the real understanding of zero unajua nimejibonga pale unaona ita donjo unajua yeah so hii album yenye una prepare maybe ume decide ni tracks ngapi zitakuwa kwa album ngapi 13 okay so lucky you'll have 13 good songs 13 good songs you need to ba ukienda maybe hata ukidrive najua itabamba wasi itaweza sana itaweza so na EP umefikisha wapi kazi ya EP EP hata tusiongelee juu iko tu hapa unaona iko tu hapa iko tu hapa nikisema iko tu hapa iko karibu iko almost I think early next month ama you the other month lakini by the way zero why are you deciding to do both of them at the same time like in the same year
Hiyo ni kazi that mingi pia. Si kazi mingi, ni kitu niko ikishughulikiwa for years. So kuexecute si shida, si shida. Okay, okay. Alafu pia seti ni shughuli naifanya solo. Niko na team. Tambo, I used to do vitu peke yangu. So ilikuwa ni kazi. But since sasa niko na team, niko na wasi wanashughulikia staff, unajua. Inakuwa ni shughuli. Ina save pia time. Una get. Okay. Na focus na shughuli tu fulani peke yake. Are you planning to do any other song na msanii wa Abanton? And then maybe before EP fike, before album. Are there any singles you're planning to release? Tukingoja, tukingoja hizo ndo bazingine. As speaking kama sahi kuna dance challenge, kuna sound iko TikTok nimeweka juzi. Na that's the next project. Ni reading. In fact, iko na wasanii kadhaa. Ya motif. Inaitwa Wacha. Ini dance moja mbaya inaitwa Wacha. Legeza miguu mkono juu Wacha. Piga miondoko nosi ambivyo Wacha. Kama inakubamba fanya vile unataka. Tende basi Wacha. Wacha. Wacha jo ni mbaya unajua. Tunasikia already ni mbaya. So umeficha nani kwa hiyo song? Ni yangu tu. Yako peke yake. Umefanya na motif. Na motif. Motif ako amekuwa champion wa Abanton sana. So Mze, it's really nice to see him championing na kusupport wasanii. Alright, okay, so nataka tufanye mali penye ulikuwa unakaa, you know? Time yenye ulikuwa unatumia nganya. Ni nganya gani ilikuwa na represent kwenye? Mtaa. Mtaa yako. Atuambie mtaa kwanza ilikuwa gani? Dago. Dago. Ina grow pole. So haijakuwa that much with ati manganya. Kuna manganya literally, but tunajaribu, tunakam. Zali hata kwetu hakuna manganya by the way. Zinakam. Rage, kwenu kuna nganya? Mtaa yako kuna nganya? Mtaa yangu ni Wayakire 15. Tuna represent kama kawaida. Okay, alright. Nganya ni kaa zote hazishi. Wongo? Mi kwenye natoka hakuna nganya. Kwenye natoka wapi? Kwenye natoka hakuna nganya. Wacha hata nisiseme, mtu anichekelea. So guys, we have a new segment. Inaitwa Nganya of the Week. Na nganya ya leo, ni nganya ya Ngong Road. So the name of this nganya yetu ya leo inaitwa Fortune. Yes, Fortune in apply route 111 Ngong. Iko under Nangix Circle. So wacha tuone nganya inakaaje, tuone kama imeweza ama haijaweza. Kwa majina mtu wa driller, ambia Rosi ya nikute villa. Kula inishwa, usikuwe mslo. Kakobe, auna do. Kakobe, tuko makoka. Kakobe, zwa gilo, najua atone. Kichwa feature, akana pindari ya dicha. Flete kichwa, akwa kutarudi 6 feet bila. Kwa majina mtu wa driller, ambia Rosi ya nikute villa. Sila waga panga, soki tupanga, msikute na fila. Alimi ushindwa, sistali alihitwa kwanza ni Hitler. Wali kapika mita sita, usikina miata stevu ya mika. Tatuma jeka unarifla, kikiwa sawa nyinko binta. Baby shower, ushwa na mzinga, nafta makali mkakasika. Nimna takaje, kulainishwa. Kulainishwa. Hiyo msade mika mna romba, alitoka nika kumbu kaskingo ingine. Unakapua bile zonzu za ungu, unakapua bile shingo. Ani test, I'm sorry. Kwa nika no. Expect anything. W white nothing is in. Karibu nishikwe na plane is in.
kama ni mambo ya dream easy penny slim na kama ni mambo ya deep busy penny slim Somali thing ana diamond joka yani hali cool so kuna ngwa unaweza washa msingi unajua mimi na sanje penny rap skinny thing ogope yo nyap kwanza kama mjini kuja ni school on mwaka na chini washa ukono venga ni kuna kukushe mboka na sala bangi medeji tumetoka matanga yo dem ni mchawi kama kuna shanga all my charges ni tangapanga kushuka skinny skipanda nandika kwa change ya dina isha chacha kwa mshike kesi ya timu na changa kwa area mambo ni shafa hiyo msadi nuka mna rumba alitoka nika kumbu casting going dine unakapua bile zombu za ungu unakapua bile shingo ani text I'm sorry tuen kano Kumajina mwitu wa drila, ambia ronsi ya nikute vila Kula inishwa Yes, so that was a wanganya of the week inaitwa Fortune, you know, iko in apply route 111 Ngong and Nangikisako. Yeah, so Zero mwana yunganya? Nimecheki. Nimeweza ama ijaweza? In fact, sisi rimanze ni shuguli naweza investia pia. Really? In fact, saizi, tunaweza tell wase upiga move sana. I think pia kumove cost a lot, unaona? Changing location from point A to point B. Alafu pia unapata kuna wasee watumia Gimat, kuna wasee utumia Uber, unajua pia inaenda hivyo. Tuseme tu means ya kumove, manze ni expense. So inamaanisha kama as an investment pia iko na do. Tumeona nani pia wame invest in, you know, wame buy yao akina Jugush. Baba Tugie, Jugush, inaitwa Tugie. Inafaa, it's a good business investia. Na ni important pia wasanii kuinvest, you know. Sure. Ndio sure. COVID ikifanya ile kitu tena, God forbid. Hezi kama. Tusirudi in a bad situation. So, Zero, tuliko tunauliza audience wetu leo kama wanaweza kubali mabeshte zao wa deep siblings wao. So, uko na sister mdogo ama bro mdogo? Tena, si, first born wetu nini? Kwetu sisi yangu ndio first born then mimi alafu kabro kangu. So sina experience lakini naweza sema inakaa risky mba si rahisi kuna pressure flani kuna pressure tu flani yeah hata mimi I think ni but sasa love ina love iko limitless ndio unaweza pata sister watu akipendana utadu wanasema the love is blind hapana si mabeshte zangu na for sure ni noma ni noma ukiona beshte yako akinini but sasa kama wanapendana nimesema tu okay sawa basi najua. So I have a few quick fire questions for you. Zero, are you a morning person or a night person? It depends with the schedule, unajua. So nilikuwa nafanya kuja hapa asubuhi. Sina excuse ya kusema keni interview. Lazima nikampu. So it depends with the schedule. Okay. Do you prefer ugali beef ama ugali samaki? White meat. White meat. Okay. Do you prefer petite babes ama thick babes? Inadepend na viewpoint ya mali na yonea najua. Ndio naweza tokelezea hivi nione Hata ni si explain kwa undani za ndani hivi shehe unajua. Hata ni si explain. Hayo singekuwa niuliza kando ningekusha je mimi si kila vede unaona. Ati mati ati ati. But petite pia tupo ndio hata mkienda sherehe kableki. Za kabele. Unabeba tu hapo kisanga. So, ile siku yenye unataka ku own a home, would you rather own a home by the beach ama a home kwa forest? You know, we ni mtu isolated ama unataka view ya beach na
Sandy. Kuna msi alikuwa anataka kunuzia shamba huko kwa beach. Na niko na feel manzene zaweza sana kuzi. Nikienda gaizo ma area. Kuna tu location tule tenye kidozi rauki unafinya remote unacheki tu yo view. Manze yo ni therapy. Kama fore unajua kidogo neza jibu ya buya ma snake manini nini ma manini ma. I agree. Juu hakuna siku mashaka zikita kutokelete. Not unless hizi floods hizi leta hizo sahi. Thank you. Well said. Makrokodile jezi kikamu. Makrokodile utazini. Alafu watazina gambi. Yoyo meza hepati. Sasa mi imagine kwa forest manyoka, sijui nini. Yani all sorts of creatures. So ungepewa, would you rather upatiwe 10 million? Ama 10 million to walk naked. Or donate everything you have right now. Assets zako zote, kila kitu, catalog yako yote ya ngoma, YouTube channel yako, anything that makes you money to charity. Afadhali ni donate. Afadhali you donate. Wezi temea ndezi. Sidhani niko na hiyo roho ya kukaza. Afadhali ni donate, lakini sasa privacy yangu na feel I'm selfish that much. What's the most expensive piece of clothing you own? Sidhani. Dani, tunaga mahaila, iti nikusha. Wanze. Auna mahaila. Okay, so BMW ama Mercedes? We, tiyani. Dwe tige. Sasa. Umeshindwa ni gani? Lakini kibenzo tu yani. Kibenzo tu yani. Walbas mambu waki na julika na mambu wa benzo. Kibenzo tu. Kibenzo si kibaya. At least nizyo benzo. Inshallah tu. Inshallah tu. Siku moja inakam. Alright, so Zero, thank you so much for coming through. Thank you. So, mneza ambia watu social media handles zako. Mali wata kufollow. Kama wenye waja kufollow yet. For sure. Yeah. Siati nini, so yo in the building, kama sauce media boss, media wild boss. So Instagram unaweza ni follow up 0_0, Facebook, TikTok, kila mahali, Twitter ni X quizi, sindio? Yeah. So unaweza follow up YouTube, pia unaweza catch up na The Vibe, kuna wallipa content. So make sure you subscribe pia. Hit that bell, karing bell fly, this one I do. Zaidi hapo pia, I have the new challenge, new sound kwa TikTok inaitwa Wacha. Make sure you do the challenges, make them come, unajua, nikuje tu, mbili nafaa. Right, so nifanyie drop and then utuperformie, ndo kudonjo. Yo, untaka nilete aje. This is Zero, unaona? The Issa Acute on White 54 channel. Stay tuned. So yo, come on sauce, meet your boss, meet your wild boss. Mna watch Issa Acute. So, tunapenda sana. Vile inafaa. Sawa.